السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حقيقة hakuna cha kuzidishwa ila tuwe ni katika wale watu kila siku tuomba dua Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tuwe ni katika wale watu ambao kwamba wasikia kauli, maneno, mazungumzo yaliokuwa mazuri kisha wakayafuata yale mazuri yake zaidi. Hakika mazungumzo aliyotuzungumzia ustadhi wetu Ustadh Mahmud ni kutuhimiza katika kufanya taa, kufanya ibada, hasa katika mwezi wa Ramadhani. Ni fursa dhahabia ambayo kwamba haipatikani ila ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ni fursa kidhahabu iliyoko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Si mwenye akili ambayo kwamba ataitupa fursa kama hii uende ukayafanye mangine ambayo kwamba hayakufaidishi chochote. Faradhi tu, man adda faridhatan fakaanama adda 70 faridha. Ukiswali faradhi moja Ramadhani ni kama mtu aloswali faradhi 70. Na mwenye kuswali sunna moja Ramadhani ni kama uloswali faradhi. Wewe leo mathalan utakuja msikitini uswali tarawih raka 20 kwa salamu 10, huwa ni kama uloswali faradhi 10. Na dakika ni maaduda, dakika maalumu ambazo kwamba zajulikana wala hazizidi. Lakini sheitani hamkubali binadamu kupata faida kama hii. Alilhafsha, alimamu alilhafsha sema, ya sogu larbah ribhak ma tugawa mbigim. Hindo soko la faida. Ukitaka soko la faida ni hili. Hebu wewe usikie awe na umali yako, usikie ukenda pahali ukiuza kuno faida. Hapa nikiuza Kisii nitauza kwa shilingi 2000. Nikenda mbele hapo tu kidogo nitauza shilingi 10,000. Utakwenda kuuza wapi? Hapo mbele upata 10,000 faida. Watafuta faida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea faida pale pale ulipokuweko. Faida yako ni hatua yako tu kwenda msikitini. Na ile hatua unaoitembea ndani yake kuna faida. Ile hatua ukiinua kwenda msikitini ndani yake kuna kila hatua moja husamehewa madhambi, huinuliwa daraja. Kila hatua moja ina faida. Ukiingia msikitini wewe, uingia pale mlangoni kwa mguu wako wa kulia, utangulize mguu wa kulia, kisha uombe dua ambayo kwamba akiomba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati akiingia msikitini, as-salatu wassalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah, allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. Uite dua hiyo ya Mtume, wamhudhurisha Mtume na wewe waingia msikitini sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ukiingia utenia ya i'tikaf fil masjid, i'tikaf, utenia ya kukaa kwenye itikafu, thawabu juu ya thawabu. Nyumbani kwako umetoka umetawadha, umepata thawabu. Umetembea hato, umepata thawabu. Umeingia msikitini kwa mguu wa kulia, umepata thawabu. Umemswalia Mtume, umepata thawabu. Umeomba dua ya Mtume, umepata thawabu. Umeingia umeswali tahiyatul masjid rak'atayn, umeswali rak'a mbili tahiyatul masjid, Allahu akbar, na wetu sunnata tahiyatul masjid, thawabu hapo azipata. Hebu angalia, kuna dini ambayo kwamba imekupa faida kubwa kama dini ya Uislamu? Ukimaliza ukae, wewe dua zako leta dua. Udhkuru Allah dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wasila. Wataka kusoma Qur'ani, soma Qur'ani. Wataka kuleta tasbihi, leta tasbihi. Wataka kuleta takbiri, leta takbiri. Kila unalolifanya Mwenyezi Mungu hukuandikia thawabu. Lakini leo sisi sheitani hutubabaisha, huwa hataki tuthubutu katika thawabu kama hizi. Mtu akiingia msikitini hungoja wakati wa mwisho kuingia, na wakati wa kutoka ndio wa kwanza kutoka msikitini. Wewe bado kwa bado kuswalia, sio bado kuadhiniwa. Heri zamani watu walikuwa kuulizana bado kuadhiniwa, hivi sasa ulizana bado kuswaliwa. Pengine utakuja ukaende, husubiri nini? Katika amati swala
قد قامت الصلاة وكبيرة مسكتيني تنا وجنبيو وتواضع هجوي كو متواضع سوا ولا متواضع ما كوسو تككم كتا إمامو إن الله مع الصابرين وصبيري ويوي أمبو كمبلو كو بارزاني بالو لكن نيني شيطان hataki upate thawabu kama hizi na mtaraji tuwe katika kurupu la mtume. Swala ya tarawehi ni swala kubwa sana ambao kwamba ulimwengu mzima hakuna kitu wanachokisherehekea katika mwezi wa Ramadhani kama swala ya tarawehi. Ulimwengu mzima, fungua hayo madishi na mabakuli utayaona. Hakuna nchi yoyote ila watu wakifika wakati wa tarawehe ndio watu wanaonishati kwenda misikitini. Kule Madina al-Madinatul Munawwara, watu kishakufungua muadhini msikitini, watu hawatoki msikitini. Hakuna mtu anaotoka msikitini. Watu uketi usubiri tarawehe, wanaohamu kuswali tarawehe, futari yao huwa ni baada ya tarawehe. Hata tulipokwenda wakati wa kwanza sisi hatukuzoea mambo hayo, takale baada al magharibi imekuwa tasala za magharibi, siku hizi zetu hazina dua za Ramadhani kwa ajili tuna haraka tukimbilia uji na chapati, hata dua hakuna kamwe. Salamu alaykum rahmatullahi, salamu alaykum rahmatullahi, Fatiha. Hayo kila watu enda wao wakimbilia nini? Lakini haya tumezoea hayo, fika kule upige tende mbili baada ya swala wenyewe bwana bado sema kawaida Madina tangu wakati wa maswahaba, si leo. Watu wakiingia msikitini al-asri hawatoki tena mpaka baada ya tarawehe. Waliza ile tende na maji ukishakuna watu wako msikitini, wena wahamu wasubiri nini? Wasubiri tarawehe. Waketi pale na mswahafu wake mtu na wala husiki njaa, husiki chochote, njaa ni mawazo. Hakuna kitu kitwacho njaa, njaa ni mawazo. Ati wewe utakufa kwa masaa 24 kwa huli, na hapo umefungua umekula tende zako tatu na maji yako, tosha, chakula cha kutosha. Lakini shetani utubabaisha. Na kwengine ukenda kama Hadhramuti, watu uswali magharibi, baada ya kuswali magharibi kuna raka sita uswaliwa. Watu baada salatu al-maghrib ukao kaswali swala sita, kasoma na nyuradi, kasoma na madua na manini, kisha pengine saa 3 saa 4 ndo watu endao. Sisi tukishakumaliza kuswali maghrib tunataka kukimbilia majumbani kwetu kula. Ukishakula ushashiba, hati huwezi kuja kwenye tarawe. Leo umeshiba sana, leo tumbo limejaa, siwezi ku wakosa faida. Soko la arbah litafungwa, soko hili la faida likifungwa, faida utaipata wapi wewe? Ndugu Muislamu, tujitahidini katika mwezi wa Ramadhani kwanza kutekeleza faradhi, ndio jambo kubwa kwa wakati wake. Swali kila sala uwahi takbiratul ihram, katika fadhila nino fadhila kubwa mtu kuwahi takbiratul ihram. Na ukimaliza ukae msikitini uswali na sunna, kuno kablia uziswali, kuno baadia uzisali, lianna sunana jawabiru lil faraidh, hizi sunna huunga faradhi. Sisi tutaswali adhuhuri hapa, hatujui swala yetu imekubaliwa wala. Pengine wakati mwingine ulikuwa hadhir umehudhuria katika sala, wakati mwingine huko katika hudhuri katika sala, tukaekewa zile kablia raka mbili au raka nne, ukaekewa na baadia. Faida yake nini? Pahali palipopungua hapa ukiswali sunna patafanya nini? Pataengeza na pataziba. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe himma ya kufanya ibada. Siku ni hizi, leo tarehe ngapi? 9. Ramadhani iko wapi? Tukipiga mayoyo Ramadhani. Sasa Ramadhani tarehe 9. Wewe ukifunga mato ukifungua, Ramadhani ishamalizika. Na Ramadhani haimaliziki, itakuja mwakani. Na mwaka mwingine itakuja mpaka akhiru dahri, Ramadhani itakuja. Mwenye kumalizika mimi na wewe. Mimi na wewe ndio tumalizika. Hatujui kama hii Ramadhani tutaimaliza wala hatuimalize. Mungu akituondosha tupate husnul khatima. Hatujui mwakani Ramadhani tuko au hatupo. Wangapi tulikuwa nao mwaka jana, mwaka huu hawapo tena? Wangapi walikuwa tushirikiana nao katika swala mwaka huu hawako tena? Hakikatan lau kama utawasikia wakizungumza katika makaburi, watuambia sisi musidharau, mukifika hapa mutatamani hizo siku.
lakini sisi twazidharau, tufanya siku za kawaida, tufanya siku ni siku za kulala, siku kila mtu amechoka, haitekane tekana tufanye bidii sana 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 kuswali. Ikiwa utaweza kuswali nyumbani kwako pia ni bora zaidi. Usikose raka mbili qiyamu leili, usikose raka tatu ala akali za witri, lakini mwezi upite na huku tumeuvuna mwezi kama huu, na inshallah Mwenyezi Mungu atupe mavuno ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kama hivi tulivyokaa twasubiri swala, twasubiri dhikri, twasubiri kufanya mambo ya kheri, Mwenyezi Mungu atuafikie katika ibada nyingine, ili kesho siku ya kiyama afurahi mtumi. Umesikia, mtumi ndio umetuwekea sunna tusimame, ingawa tusimame tumfurahishe mtumi, tumwambie zile sunna zako tumezitekeleza. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.